So guys, Eric amekoma parliament, ameambiwa atoke, amekataa na punda yake. So he's here at the parliament and The parliament of Kenya passes the bill, this country will not be the same again. Yes. That is the message I've been sent to tell you. Yeah. The president should not attempt to sign that bill into law. It is punitive. Inaumiza nyaja buda. Inaumiza vijana. Inaumiza mama mboga. Inafinya watu wa kansa. Imeguza pampas. Imeguza mpaka dawa ya watoto. Sasa tunaambia by MP wale ambao walipitisha. Nimekuja tu kuambia ilikuwa second reading. Wasi approve, wasipitishe. Hiyo tu the message. Yes. Right. That you have from the president himself. What you take on being referred to as the Gen Z president? I'm the command. Kuja mniue. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Ukipitisha hii nje itakuwa sawa. Usipige mnyama. Hapana. Watu 204. Amwezi amulia watu milioni 54. Sitowi. Nimetumwa. Thank you so much. Thank you so much. Nimetumwa kuleta onyo. Ukipitisha mtanza uchinga. Rais Ruto. Dr. Samuel Ruto. Samuel, usisaini hiyo bill. Tunashindwa. This is just a message. This country will never be the same again. Viva Africa. Mwambie tena. We reject. This country will never be the same again. Viva, viva Gen Z. Viva. Ukijaribu kupitisha. Haya. Niko sawa. Niko sawa. Ulika mekamu na hosi, lichukuliwa jana. Yeah. Wananchokoza, sinikuwa nimenyamaza hapa. Maka. Hey. Kwani nilifuja tena. Kwani yako imejaa. But acha ni record na inda kutumia. Sijali ya record, yote iko hapa. Ha? Wajafika. Wajafika, ama boy pia wanzi wananiangusha. Ndo huyu. Plug wako. Ndo wale wako pale nyuma. Plug. Guys, that is Eric Omondi. At the parliament, amekuja kudemonstrate. Yeah, so guys, this is Eric. This is Eric Omondi at the parliament. Rais mwenyewe.
Wewe ndo uliiba punda ya polisi? Punda farasi ilipotea jana. So vijana wameenda hapo ni. Storage yako. Utapewa. Delete kitu. Hapo jana wameenda. Kwani umeenda? Niambie washike. Na ndudi? Eh, hapo kwa gari. Ah. Ndio wale polisi wa kama. Unaitana. The Arsenal General. Yes. Rikia kuingia parliament si issue. Direct. Arsenal team ama Arsenal team. So guys, this is Eric Omondi outside the parliament. Yeah. This is Eric Omondi outside parliament. And yes. Bro, mwambia kuje na gari. Ache ni teki. Mwesha shuka gari. Si mwambia kuje, hebu mpe simu. Hebu peo mja masimu. Kupeni wewe. Wewe. Waje. Waje. Police have idea from place. Guys, we are here with Eric at the parliament. Hii farasi sijui hata ametoa wapi. Amefika tu saa hii. So so we are here guys. We don't know what he wants to do. Ah,
Thank you.